kuwaweka wakuu wa idara za uhasibu, uongozi wa biashara, masoko, manunuzi na ugavi, teknolojia ya habari na mawasiliano, kuwahudhurisha wahitimu ili kuwatunuku vyeti katika ngazi za stashahada, shahada ya awali, shahada ya uzamili za chuo cha elimu ya biashara kampasi ya Dodoma. Aidha, kabla ya kuwatunuku wahitimu na kuomba uwape zawadi wanafunzi ambao wamefanya vizuri zaidi kitaaluma katika kazi tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kilikuwa na utamaduni wa kuwapa zawadi wahitimu ambao wanakuwa wamejitokeza vizuri kwenye taaluma. Na zoezi hili lilianza siku ya jana kwa convocation ambapo wahitimu wote waliofanya vizuri kwenye ngazi mbalimbali walipewa zawadi zao. Lakini leo tutakuomba wakabidhi zawadi zao wahitimu mahiri katika kila ngazi, tukianzia na cheti, stashahada, shahada ya kwanza pamoja na shahada ya uzamili. Kwanza kwa mshauri rasmi na meza yako wakabidhi zawadi zao wanafunzi wafuatao. Nitaanza na stashahada ya msingi, yaani basic certificate. Mwanafunzi aliyefanya vizuri zaidi anaitwa Baraka Musa. Mzuria mwishomo mbili rasmi, tamsa zawadi yake baadaye. Oh, karibu sana. Karibu. Hapo. Ya, moja kwa moja kitamko anaenda kwa mgeni rasmi. Anapewa pale hati yake safi kabisa. Piga makofi mengi jamani, na anapewa kitoweo au mrawadhi. Shukrani. Mzee tuonane baadaye. Anafuatia anatoka shahada yani diploma. Sasa shahada yani diploma anaitwa Msafiri Suleiman Benameso. Benameso anayekunja macho. Tuende kwenye ngazi ya shahada ya kwanza, yani bachelor degree, anaitwa Innocent A. Mushi. Shahada ya uzamili, yani master's degree, anaitwa Jamila Abdul. Ya, alilekwa na wapambe mpaka pale. Anaonekana huyu, wajumbe wake wanampenda, angepata kura, angepata nyingi sana. Safi kabisa, chukua na kile ambacho kinaweza kusaidia kwenda mnadani. Ninashukuru sana mlikuwa mgeni rasmi na hapo mwisho wa tuendelee kwa sajeti sana. Ya miakupa, miabafsi makupa. Wahitimu wa astashahada ya msingi ya kuhasibu, ninawaomba msimame, mvue kofia zenu na mpite mbele. Ndugu mgeni rasmi, na wahudhurisha wahitimu 33 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu kuwatunuku astashahada ya msingi ya uhasibu, yaani Basic Technician Certificate in Accountancy. Kwa mamlaka niliopewa na watunuku astashahada ya msingi ya uhasibu wahitimu ambao idadi yao imetajwa. Asante President, naomba tuwapigie makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa naomba nimkaribishe mkuu wa idara ya uongozi wa biashara Bwana Godson Mtaro aje awahudhurishe. Mtaro, na bahati yako angelikuwa ni mtu kutoka kule Msoma, anasema Mtaro. Naomba wahitimu wa stashahada ya msingi ya uongozi wa biashara, yaani Basic Technician Certificate in Business Administration, wasimame. Ndugu mgeni rasmi, wahudhurisha wahitimu 51 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu watunuku wa stashahada ya msingi ya uongozi wa biashara, yaani Basic Technician Certificate in Business Administration. Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku astashahada ya msingi ya uongozi wa biashara, wahitimu ambao idadi yao imetajwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tembea kwenda kaskazini pale kwa watu wa Kilimanjaro, ukiwa pale himo utasikia tu Wachaga asubuhi wakisalimiana himo, kumbe wanasema hela ikipungua Mungu ongeza. Naomba nimkaribishe Miss Doris Mnuo aje wahitimishe, yeye mkuu wa idara ya masoko. Naomba wahitimu wa astashahada ya msingi wa masoko wasimame, waogoe kofia zao na wakaribie mbele. Ndugu mgeni rasmi, nawahudhurisha wahitimu 13 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu watunuku astashahada ya msingi ya masoko, yaani Basic Technicians Certificate in Marketing. Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku astashahada ya msingi ya masoko, wahitimu ambao idadi yao imetajwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Profesa Kabengura alipenda kunolewa, ili mwishoni pale kama hajalipa hela simu itapigwa kwa kinyozi. Kaanza kuzungumza kwa kihaya, waitu Gebiro, waitu Garungi, mlio waitu. Profesa akamtizama kijana akamwambia, wewe ni mhaya? Akasema, hey, mimi mhaya? Mhaya unakuwa kinyozi? This is a very big insult. Alitaka nani awe kinyozi? Mgogo. Namkaribisha sasa mkuu wa idara ya manunuzi na ugavi, Mr. Liberatus Zapetamu. Karibu tafadhali. Watu mnyegere. Na waomba wahitimu wa stashahada ya manunuzi na ugavi simame, mkue kofia zenu na msonge mbele. Ndugu mgeni rasmi, nawahudhurisha wahitimu 21 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu watunuku astashahada ya msingi ya manunuzi na ugavi, yaani Basic Technician Certificate in Procurement and Surprise Management. Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku astashahada ya msingi ya manunuzi na ugavi, wahitimu ambao idadi yao imetajwa. Naomba tuwapongeze kwa makofi mengi sana sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, lugha huwa zinatupiga chenga wakati mwingine, na ndio maana ilipelekea wenzangu kutoka Mwanza wakaanza kusoma kwa bidii na hata kupata diploma mpaka doctorate na uprofesa. Ilikuwa siku moja katika hoteli moja wanakula chakula tu. Sasa jamaa kaagiza mayai omelette, lakini wenzake pale anavunja kuku. Sasa namna ya kuagiza kuku ikawa shida. Wakamwambia vipi unataka kuongeza? Sema yes. Sasa kwa Kiingereza akasema give me their mother. Sasa nimkaribishe mkuu wa idara ya teknolojia ya habari Dr. Grace Mkuria, karibu tafadhali. Niwaombe wahitimu wa astashahada ya msingi ya teknolojia ya habari wasimame kwa kuwa kufiadha na wasogeze. Ndugu mgeni rasmi, na wahudhurisha wahitimu 16 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu watunuku astashahada ya msingi ya teknolojia ya habari, yani Basic Technician Certificate in Information Technology. Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku astashahada ya msingi ya teknolojia ya habari, wahitimu ambao idadi yao imetajwa. Majibu jamaa mmoja alivaa vizuri akaambiwa leo umetoka sana umevaa vizuri. Unajua jibu alilomwambia? Anyway, ungeniona jana. Nimkaribishe tena mkuu wa idara ya uhasibu Mr. Mtange. Wahitimu wa stashahada ya uhasibu, ninaomba msimame, mvue kofia zenu. Kisha mpite mbele. Ndugu mgeni rasmi, na wahudhurisha wahitimu 69 wasioweza kuhudhuria ambao majina yao yameorodheshwa kwenye kitabu cha wahitimu watunuku stashahada ya uhasibu, yaani Diploma in Accountancy. Kwa mamlaka niliyopewa na watunuku stashahada ya uhasibu, wahitimu ambao idadi yao imetajwa.